Na Yesu wasikie. Wadhani ya rogosho wakajifunga siku tatu. Makehika biko idato. Naye Esther akakanyaga kwenda katika nyumba ya mfalme. Na Esther akiwa ikina ya godi kwenye nyumba ya mfalme. Na akaenda katika nyumba ya mfalme. Na gidini wa nyumba ya mfalme. Mordekai akamwambia ukienda kwa mfalme. Akimwambia kwa mfalme. Mwambie jamii yetu imepangiwa kuuawa. Lord litulofaketa kuona. Na yule alipanga hii mambo yote ni Hamani. Na kiona fake kama huduma ya ni Hamani. Esther akaingia kwa nyumba ya mfalme. When she got there, na hotelea bila korea, akamuongelesha mfalme. Akialeria mbaza machi, akamuonyesha barua. Akimwania barua. Naye mfalme, na kemuza machi, akatoa ile pete yake. Akiruta pete yake. Akinegera Esther. Akapatia Esther. Akemwela tie mwade kama roho aliamukwenda. Akamweleza enda mwandike barua mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nani arabu? Mwande kama roho aliamekwenda. Mwandike barua vilivyo mtataka. Nasema kupewa feva. Unapewa feva. Esther akaenda na wakaandika barua. Esther gedina machade kama roho. Bwana Yesu asifiwe. Nani arabu? Na wakapiga ile muhuri. Na nakiona muhuri yule. Mungu alinipatia habari yako. Kainia hida dumevi yaku. Na hili ni kulete. Na nigeza gura hile. Makiadeka maruwa. Wakandika hila balua. Na mangeshaji ya maruwa maali ya maati. Na wakabadisha ya balua nchini. Maali ya maate kietu watiru ulele lua Esther unino. Ya likuwe ya niko tuke ukua Esther itamalizika. Makiadeka makiugatiri. Wakandika wakasema. Ulele lulea lueta netio na Esther hile. Hile ukua ambayo imeitanisho na Esther. Na chelutia gire hile kunino. Apasta hile kumalizwa. Hile hatu wa hinyawa kuhiru hilira. Unapua nguvu ya The God that we believe.
Na Mungu ambaye tunaamini is a mighty God. Ni Mungu mwenye nguvu. He is an able God. Ni Mungu ambaye anaweza. There is no time. Hakuna wakati that he is ever defeated. Hakuna wakati ambaye anashindwa. There is no single time. Hakuna wakati mmoja. The God that you believe in. Una Mungu ambaye unaamini. He is a victorious God. Ni Mungu mwenye uwezo. He is a God who have good plans for you. Ni Mungu ambaye ako na fikra nzuri zako. Na kwa sababu amekuandikia barua mpya. Na nitano ni akuandikia ile barua mero. Usiende sasa ukilia. Tugadireke ukilia. Katika jina la Yesu Kristo. Hii ni wale tunatisikia. Na ningetaka nitangazie hata kanisa la Shiloam Shalom. Kanisa la Shiloam Shalom. Mkitoka hapa. Mkiwa hapa. Mtapata feva mara aromuradima aromuradike na watendee mema aromukinya haria mwiriragiria gukinya afikisha kwenye natarajia kufika irani mashia kesho itoi kaini oritari zile balaka bala julikani venye ziko silo wabia kumweda zilianza kumtafuta kuli yotu kuona kuli mwede kukiwe usiku wa mchana hidiri ya muko mete ona hidiri ya mukiri wakati melala mamiamka mwoi karite dio na mwede na aje kamekete mamkinenda na adana kumbagi ya mahida hini maya mwoi katika wakati huu utuulile wanyutuike utuulile mwega maisha yenye kwe maisha mazuri zine wale itu alea jesu katika jina la yesu neugwa ni damu radi nimesema ni mbariki mungu wabariki Hallelujah! Hey, God bless you, God bless you, God bless you. Karibu sana.